Mbona maajabu sijaiona tena? Kwa sababu nilikuwa nahudumia wateja wangu hapa. Nikaona gari mbili, moja ya polisi, nyingine ya personal. Zilikuwa zimeandamana. Ya polisi ilikuwa nyuma, personal ilikuwa mbele. Sasa mimi wakati katika harakati zangu za kuhudumia wateja, nilikuwa nimefisi side ya polisi, kwa sababu masikio yangu na face polisi. Nisikia sauti kubwa sana ambayo ilifanya mpaka masikio yangu ipotee kwa muda. Alafu sasa katika ile kwa ile sauti kuna vitu zilikuja pati kama zilikuwa zimeungana na nyama za watu. Ndio nilirealize kumbe watu wanakufa ndani. Alafu nikaona gari ya polisi ikasimama. Instantly ikasimama. Nikaona polisi wawili wametoka hii. Sasa ya kwanza ilibaki pale pale haikusonga. Mimi sikungojea kwa sababu nilikuwa na hofu ya pili na jambo. Nikatoka nje kama nimekimbia. Sasa kukakaa niweza kusikia. Ndio niweza kusikia ati kuna watu wamekufa ndani. Watu wanne. Polisi wawili na hao watu terrorist. Sio ndio ina gari. Pia walikufa ndani pamoja.